Karibu ndugu watazamaji wa channel ya Mwana Weka TV kwenye kipindi cha Gospel, ambapo huwa tunakuletea habari za waimbaji wa nyimbo za Mungu, za kumtukuza Mungu, na ni nyimbo nzuri kabisa. Na kila wakati na kuomba kila wakati unakuwa na channel, unakuwa unajiabone kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa ni kwenye platform ya YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika Mwana Weka TV unatupata vyema sana. Kwenye meza na mduara leo niite mimi Roger Sekurafali, nyuma kamera unakuwa na GBM. Bila kawia siko mwenyewe ndani ya studio, niko na mwalikwa wetu ambaye ni mwalikwa rasmi kabisa ndani ya kipindi hichi, na wewe ni mara ya kwanza kufika ndani ya studio hii. Kaka, ujambo na karibu ndani ya studio. Shukuru. Ndio, unaweza kujitambulisha? Kwa majina naitwa David Living. Ndio. Na zaliwa Goma. Ndio. Na kumalia Goma naingia mkanisa ya Jehovah's. Ndio. Kwa papati kiko. Ndiyo. Na ninashukuru Mungu tena kwa kunikaribisha. Asante sana. Ndiyo. Na ni kwa nini unaitwa jina Living? Ni jina umezaliwa nalo ama ni jina tu ambalo ndio umejipanga kuona kwamba nimeshakuwa msanii wa gospel? No, mbo mzazi alinipanga jina ya Livingstone. Ndiyo. Vide Livingstone. Ndiyo. Afu nikaona sizoe hiyo jina. Yaani kusema kwamba baba alikuwa anapenda historia sana. Sasa nikigawanya na mimi nikaka David Living. Ndiyo. Na yua David unajua habari zake. Living. Ndiyo. Ni maisha. Ndiyo. Living yani kuishi, ndiyo maisha kabisa. Ndiyo. Na umeanza kuimba nyimbo za gospel wakati gani? Sasa nakuwa na miaka 4. Ndiyo. Miaka 4 naimba muziki ya gospel. Na ulianza utotoni ama imekufikia tu wakati umeshakuwa na umri mkubwa ndio ukaanza kuimba? Ilianza nishakomaa kidogo hivyo. Ndiyo. Nishakomaa. Ndiyo. Na abikukua mumie. Ndiyo. Abikukua mumie bya kuimba. Ndiyo. Lakini nikifika fasi, nikiona wenzangu biko na bose, nasikia tu nami kubifurahi. Lakini sasa nilizaliwa abikukua mumie kabisa. Ndiyo. Ndio napita fasi, nasikia biko na bose, na kitu hapo nasikiliza, nenda nyumbani. Wakati nafika nyumbani, na mimi napima kwanza kuimba vile wenzangu waliimba. So, sina mwalimu. Ndiyo. Sina mwalimu, asemi mwalimu alinikalisha akanifunza, hapana. Mimi mwenyewe. Yaani ulipenda tu mwenyewe na kukujia rohoni. Ndiyo. Je, wakati ulikuwa bado hujaanza imba, ulikuwa umeshabatizwa au ulikuwa bado hujabatizwa? Nilikuwa bado sijabatizwa. Yaani baada ya kubatizwa ndio ile karama ikakuja ndani yako. Ndiyo. Na ile nyimbo, kwanza nyimbo za gospel, ulikuwa ushapata mzamini mwenyewe kule kwenye nilikuwa Goma ama aje, kwa sababu kwa sana patikana Uvira? Mo alikuwa bado hajapatikana. Ndiyo. Lakini wengi walikuwa wanasema David tuko na haja yako, tuko na haja. Tuonane tuanze tumika sisi wote. Na kuimba kwako unakuwa ni wewe mtu mmoja ambaye unakuwa na kundi yako mwenyewe, ama uko na watu ambao ni nyuma wanabao wanakuwa kusaidia kwa kusaidia wakati unaenda imba same flat? Niko na kere. Ndiyo. Tuseme group. Ndiyo. Niko na group. Na inaitwa aje ile group? Full Power. Full Power. Na hiyo grupe inapatikana Goma? Iko Goma. Na kuimba kwako muziki unaikamatia aje? Je, ni kama kazi ama unaionaka kama vile tu ni kusaidia tu ili maneno ya Mungu ni transmitter kwa watu kupitia muziki? Mimi muziki siukamati kama kazi. Ndiyo. Sau nikikamata kama kazi ni kama nauzisha huduma. Ndiyo. Lakini muziki wangu narudishia Mungu utukufu. Ndiyo. Nakisha Mungu tukufu, sababu sina vya kumulipa kungisi niko. Na kuimba kwako nyimbo za gospel katika kanisa lako hilo la ambao unasema Jehovah's huko Goma. Ndiyo. Unawahi kupata maaliko za kuimba kwenye kanisa zingine ama ulikuwa unafanya huduma mkanisa moja? Bo, napata. Ndiyo. Napata maaliko kabisa, wananialika sana. Ndiyo. Wananialika sana. Lakini ile roho ya kutembea kwa makanisa sikuwagi nayo sana. Ndiyo. Sikuwagi nayo. Naweza pata aliko hata 4-5. Napatia wenzangu naambia wewe utaenda kuchina kwa sababu sina ile roho sana. Sababu kuna fasi ambapo alinitegeka ndo naogopaka. Ndiyo. Naogopaka. Kwani kuchika kivipi? Mambo ya mazinga umbwa macho. Mazinga umbwa niseme. Ndiyo. Sababu waliniita kufika kupiste na kwenda kuimba sauti haikutoka. Ndiyo. Sauti haikutoka, lakini watu wataona kama niko natosha sauti. Ndiyo. Mimi kuna vitu ambavyo walitia kwenye maiko afu sauti haikutoka. Ndio naanza kuogopa sana. Na wakati pole tena. Na wakati hiyo ilikotokea vile, ulikuwa unapata muda wa kuomba Mungu akusaidie ama ilikufikia tu hivyo tu ukawa hujajiandaa hata kwa maombi ya maji? Bo, nilikuwa naomba Mungu. Ndiyo. Nilikuwa naomba Mungu.
lakini mumaisha jaribu ikosaki. Ndiyo. Jaribu ikosaki. Na kweli jaribu ikosi kabisa. Ndiyo. Na maandiko ende nasema kwamba inahimiza tena msafiri mwendo. Ndiyo. Sasa kaka, baada ya kupata ile matatizo ya kusema kwamba kuna mazingaombo ambayo ilibloku sauti, je, kwako ulipita ni kamatia kayani ni mboga kaipatia kipawa kubwa kuliko Mungu? Mo, sikuipatia kipawa. Ndiyo. Ama sikuipatia nguvu. Ndiyo. Au hata na Yesu naye alisema kikombe kikipita. Ndiyo. Sasa nikaona kwenye kwa kwanza wananifanya hivi. Ndiyo. Maki na kuku pengine wenye viko najiandaa. Ndiyo. Sasa acha niwapatie kwanza muda kwenye bananiita mie natuma grupe. Ndiyo. Nabakia kwanza na kiti fasi moja. Afu niombe kwanza. Sasa maki hapa sasa niko na kitu ye, tuseme bakiniita fasi. Ndiyo. Nauliza kwanza Mungu niende fasi fulani au nisiende. Sasa nikisikia roho ananiambia nenda huko naenda. Nikiniambia usiende, siwezi enda. Je, kwa upande wako unachukulia wale watu ambao wanaanza kwa wanasema kwamba kiongozi wa hii kundi la full power ni bwana David Living, lakini unakuja kuona kwamba kundi imefika mconcert lakini wao wale watu kusirika kwao, na je wale wembaja kwa watu wanafika kwa wanakuwa wanalomba samani ya kutokufika kwao? Ndiyo. Kivipi haswa? Sa naweza pata invitation. Ndiyo. Ananiambia ufike fasi fulani tuko na besoin au preste. Mimi nabambia ile siku sitakuwa disponible. Ndiyo. Ama kama ni watu wenye mimi naheshimia na ikala kwanza fasi mwana uliza Mungu. Sikiniende kula au nisiende. Mungu akiniruhusu. Ndiyo. Na ambia grupe mwende fasi fulani mubambingi simi siku disponible kwa kwingine kwenye bali niita. Ndiyo. Nye mwende mtumiki. Kwa sasa unakuwa na albumu ngapi tangu anze kuimbia? Na albumu mbili. Ndiyo. Na je ile albumu yote unakuwa unahusisha mwa watu wako wale ambao ni kere? Mbo. Nawahusisha, nawahusisha kuzimoya na zenye naona nawezaweza nazitumika mimi mwenyewe. Na wakati ulisema hapo mbeleni kwamba wadhamini walikuwa hawajakuwa, je, kwa sasa una wadhamini ambao wanakusaidia kwa kusupport kazi yako ya uimbaji? Kusupport ninao hapa Uvira. Ndiyo. Kwa sasa naweza kuwa na mmoja ambaye ananisupport sau alinipia hata studio hapa jana. Ndiyo. Na umetoka Goma kuja Uvira. Je, ni sababu za kikazi ama ni ile huduma ambayo unapenda kuendelesha na kuipanua zaidi? Kama nafika hapa Uvira, unaona kitu yenye iko mtu. Ndiyo. Hata uende wapi, haiwezi kala fast more. Ndiyo. Hata ukuwe na kazi gani, uwe na ofisi, kitu yenye iko mtu yenye Mungu alitia. Ndiyo. Haiwezi tulia. Tuseme kama uko mwizi. Ndiyo. Hata useme unakuwa pastor, utakuwa tu ile roho tu ya uwizi. Ndiyo. Je, Mungu hawezi kubadilisha kama Sauli? Anaweza badilisha, lakini haiko mbio mbio. Ndiyo. Haiko mbio mbio. Na kwa sasa baada mbali na ile kupata ile matatizo magumu ambayo uliwahi kuyapata ya kusema kwamba uliwahi kuimba kwenye stage sauti ikutoka, ni magumu yapi ambayo umeshakupitia katika wakati huu? Mbali na hayo, haya ambayo umewahi kuyasema hapa. Kwa sasa sina shida. Sina shida ambayo imenitokea, sina kabisa. Ndiyo. Jezili albamu ambazo umeshawahi kuzitoa ndani ya studio zina video ama bado? Bo, hazijakuwa na video. Ndiyo. Hazijakuwa na video. Ndiyo. Lakini mwezi wa saba. Ndiyo. Mwezi wa saba, video zitakuwa. Ndiyo. Na unakuwa na channel YouTube ambayo huenda wale watazamaji wanaweza penda wakafuatilia kwamba huyu David Living anaimba nyimbo na tunaweza tukampata same plan. Kwa sasa hai. Bado haijakuwa tayari. Ndiyo. Yani kwa pande wake unaimba kwanza ndio nyimbo. Ndi. Ni fazi ya kujiandaa. Tukio na huyu kaka David Living. Na wakati umekuja Uvira, umekuja tangu lini na umekuja kufanya nini? Umejeni kazi tu ya huduma ya muziki ya maji? Nilikuja kwa ajili ya kazi tu ya mikono. Ndiyo. Kazi ya mikono. Na sitakuwa na muda hapa sana. Ndiyo. Sitakuwa na muda sawa. Nishafanya hapa 3 mois. Ndiyo. Ndakuwa tuseme narujia mwezi wa 12. Ndiyo. Na Uvira umepapenda ama wapi ya kuhitajiki ama aje upande wako? Uvira? Ndiyo. Sijafanya siku nyingi ama sijafanya miezi nyingi, lakini pako sawa. Ndiyo. Pako sawa. Na wakati hii misiku yote ambayo naikaa hapa Uvira, nadhani kuna makanisa ambayo ushawahi kupresteye mwaka kuimba. Ndiyo. Na umeonaje wasanii wa gospel, je, wanajitahidi kufuatana na kipaji chao cha kuimba maji? Bo,
Hapo Uvira njoona wasanii wengi wa gospel. Ndiyo. Na wanatumika vizuri. Ndiyo. Wanatumika vizuri, lakini hapa panaonekana hakuna ndo watu wa kuzogeza vipaji mbele. Ndiyo. Na upande wako unaweza ukaona nini inachangia haswa kwa asilimia mingi sana, percentage ya mingi sana kwa wasanii wa gospel kutokuendelea sana hapa mjini Uvira? Ya kwanza, ndiyo, nuna mie nisha marke, ndiyo, kuwasani wa hapa kwa mtu mwenye unoza invite anakupatia shurti, ndiyo, anakupatia shurti ilifo unanifanyizia hivi, unanifanyizia hivi, sawa mkilite dejeni yenye tulifanya nilita msani, akanambia ilifo unafanya hivi, unanipatia makuta transporo ya kukuya na ya kurutia, ndiyo, nuna wasani sana. Lakini kikuwa msani, jua kwanza vinyo kuna tafuta. Ni. Kama ni matransporo njoo kuna tafuta, manake tembea, upiganishi ili unapata ile matransporo. Ni. Na kama unajua, kama ni Mungu njoo kuna pendo urudishio tukufu, tembea hata ikuwe hapa na tuseme, utatembea hata 3 kilometre juu fike kwenye uko naenda. Ni. Kama unajua vinyo kuna tafuta, inaweza kuwa maana sana mbele za Mungu. Na nishauri gani za kutolewa kwa wasanii ili tupate kupata kapela katika mbili tu na nyuma ambao mmoja wapo maisha yako hivi? Nishauri kwanza inapatia wasanii wa hapa Uvira, ndiyo, bajue nini yenye biko hapo, ndiyo, bajue nini yenye biko, kama biko unauzisha huduma bafungule basi maduka ya huduma, ndiyo. Na kama haviko unauzisha huduma, ndiyo, tumike basi kazi ya Mungu vile inavyofaa. Ndiyo. Kwanza kupata dakika kapela tu ya dakika mbili tu ya nyimbo moja wapo ambayo ushawahi kuimba katika albamu ya hiyo nyimbo ambayo ushawahi kuimba. Okay, haina shida. Ndiyo. Nilikuwa nasikia habari zako na sasa leo naona kwa macho nilikuwa nasikia habari zako na sasa leo naona kwa macho nilikuwa nasikia mengi mengi tena na zaidi ya mengi na sasa leo naona kwa macho. Asante sana, nashukuru sana kabisa kwa pili ya kidogo. Yeah. Na ni mwanamuziki gani ambaye anakuwa kuinspire? Unasema kwamba nikiimba kufuatana na huyu naweza kuwa nimefanya vizuri zaidi. Mwanamuziki? Ndiyo. Oh, sina kabisa, siwezi kudanganya. Mbona kwa upande wangu nimesikia kama vile unaimba kama Isaac? Siwezi kudanganya. Ndiyo. Natembea vile Mungu aliniumba. Ndiyo. Natembea vile Mungu aliniumba. Unaona, nikisema niige tuseme kwa mfano msanii ambaye ameshakuwa juu sana. Ndiyo. Tuseme mimi nikifika kupiste kama baniita fast fulani nipende niimbe Saul Ndari. Ndiyo. Ndari, lakini natembea kadri ya uwezo wangu. Na wakati tumesikia uko unaimba, wakati unaimba hapa kapela kidogo, umefunga macho. Yaani kumaanisha kama unafanyaga feelings zile ambazo wa Marekani wanafanya, wakina Eben, wakina Detrick ama aje. Ni donc nishazoea sana. Ndiyo. Wasanii wengi ambao wakianza kuimba, ndiyo, wanafunga macho. Sasa sijajua kwa nini. Sasa Mungu ndo aliniumba vile. Ndiyo. Tangu utotoni nikiimba tu na waka nafunga macho. Na wakati unazoea kuimba, ni ritmi gani ambayo inakuwa inakuinspire na ni wakati gani ambapo hasa unasimaka nyimbo zangu zikiimbwa wakati fulani hivi, kama ni kwa adoration ama louange ama sehemu fulani inaweza kuwa vizuri sana ndio zinatakiwa kwa nafasi yao? Ni adoration. Ndiyo. Saa ya maabudu. Ndiyo. Ndiyo. Yani sema albamu yote nzima. Ndiyo, ndiyo. Natumika sana adoration slow. Ndiyo. Ndiyo. Je, mziki wako ili ambao unasema unapendaka kuimba wakati wa adoration, je, na jinsi unasema kwamba unapenda sana zaidi hata slow, je, zinaendana ama aje? Oh, zinaendana. Ndiyo. Kwa sababu mziki kila mtu ana jinsi ya kutumika. Ndiyo. Kukuba mingi wanaimbaka louange adoration, na kwa mengine wana geuzaka ile nyimbo ulimba mulwanja doko tukanitia umaabudu. Na neno lako gani ambayo naweza kuwa la mwisho ambayo naweza kusema kwa wale watazamaji ambao wanakutazama kwenye channel ya Mwana Weka TV, na unaweza kuambia nini je na program ambayo unapangilia featuring? Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho wasanii wanakuwa wakisahau, featuring ambazo zinakuwa zikisaidia, wenda featuring zinakuwa zinasaidia kwa hadi mojawapo ya kusaidia kujua wasanii wengine ama aje. Unapangilia aje neno lako la mwisho? Kitu ya kwanza nashukuru sana kwa mwaliko wa hapa ITV. Ndiyo. Na
wasanii wote ambao wananifahamu, ndio wananijua Goma, Bukavu, Burundi, fasi yote. Hii radio ni radio nzuri, televizio nzuri. Ndio. Na kitu ningewaambia wote, ndio karibu hapa Uvira kwa hii TV. Ndio. Na ingine ningesema msisahau ama msisaulike mpango ambao utatumika na dada Sabina kwenye kanisa ya Jova Shalome Aveni Faza. Ili nisiwe mrefu zaidi, umemfahamu aje dada Sabina? Dada Sabina. Ndio. Wakati nilifika hapa Uvira, ndio. Sau fasi ambapo naishi na kwenye naishi tunakaribiana. Ndio. Sasa nilikuwa napiga muziki wangu magazi yangu. Ndio. Afu dada kapita kapale akasema napende nyimbo sana. Ndio. Akamtumia hayo. Ndio. Akaenda nayo kwao, akaisikiliza, akaexplique mamake juu yangu. Ndio. Mamake akanikamata nikusahau, ni dada mwenye haoni. Ndio. Kufika pale mamake kaniambia mtoto wangu alisema mwanze tumika naye. Ndio. Ndio hivyo kabisa. Je, hiyo swali ilikuwa kikubwa sema mwanze fanya tena maombi ya kusema kwamba je, Mungu ili aweze kama njoo ile kikombe ambacho nilikuwa nikikwepa Goma kikanijia Uvira? Hapana, sikuwaza hiyo. Ndio, sikuwaza hiyo. Nikushukuru tena kwa muda wako. Na mimi nashukuru. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa channel Mwana Weka ya TV, na ni hapa ndipo kabisa natamatisha kipindi cha gospel ambapo nilikuwa na msanii leo mzuri sana kabisa. Ameupiga mwingi kwanza, kisi umeona amevaa look ilikuwa nzuri sana. Ni msanii ambaye anaitwa David Living. Ni msanii wa nyimbo za gospel ambaye anaimba Goma, lakini kwa sasa Uvira ambapo anapangilia concert kubwa, na msanii ambaye anaitwa dada Sabina. Ni binti mwenye miaka 12 hivi, anaimba nyimbo za gospel, ni kipofu, maskini ya watu, ni binti kabisa mdogo sana, anaimba nyimbo nzuri sana za gospel ambaye watakuwa nao katika kanisa la UTMC Park. Kama una mchango mdogo, unaweza kutuma comment yako, unawatafuta, tutakuonesha jinsi unaweza kupata kiurahisi. Mimi ni Terose Seko Rafani, nyuma kamera alikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba ndugu mtazamaji, endelea kushare kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, kwenye platform zote, YouTube, TikTok, Instagram na Facebook, unaandika Mwana Weka TV unatupata. Nikushukuru kwa muda wako. Asante.